Yo, what's poppin', it's your boy Vivali, boy Vivali, Skakari Souza. As usual, once again, kwenye video reaction, au sio? So katika video reaction, as usual, nataka nikuletee live kama kawaida. Lazima tupige video kadhaa za live tuone uwezo wa msanii, au sio? So nataka nikuletee jamaa aitwa Aslay, au sio? Aslay kama Aslay anatuletea jimbo linaitwa Angekuona katika live version ambayo nilikuwa nikipindi kama kawaida cha Homa ambacho Aslay amepata chance ya kuperform. Nataka tuangalie uwezo wake katika live ukoje. So Aslay anakuja kuimba nyimbo inaitwa Mama na tukaangalia kwa pamoja, na drop your comment niambie uwezo wa Aslay kwenye live. Unaonaje? Tushamwangalia Kiba, tushamwona Harmonize, tushamwona na wengine kadhaa. So tuende tukamwangalia Aslay. Au sio? Ni Van Skakari Souza. Don't forget subscribe my YouTube channel is Van Skakari Souza. Una click hapo red button chini hapo. Ukishamaliza zako una turn on notification iko kila macho kengele, unakuwa wa kwanza kupata mzigo mpya. So tuende tukamwangalia Aslay kama kawaida, tuone uwezo wake kwenye live. Aslay ya nyimbo inaitwa Angekuona. Let's go. Mbe sauti kila dia, hata tukila lepecha. Kila saa nakuona mpya mami, sina raha huku ninapima kita. Nimependa alivyovaa sana. Hata kwenye kiza mami, pia dia, hata nikilela nacha. Kila saa nimepanda hiyo full suit ya Lova Aslay, iko poa sana, nikapendeza ni mavazi Lova bab kubwa. Ila sisi tuendelee kumsikia uimbaji wake kwenye live, tunaona aje. Senara huko ninapima kitsa. Kuna hata kwenye kiza mimi. Basi tulia. Bwana anapiga ni magoti. Nitakulea. Nimebaki unipe heshima. Bwana, unasikia kwanza mambo ya Aslay kwenye mambo ya life. So drop your comment niambie unaonaje jinsi anavyoenda. Tuendelee kumsikiliza. Here we go now. Oh mama, mama. Oh mama, mama. Mama yangu leo. Dia dia. Hata tukilala na chao. Kila saa. Nimependa yule mzee anapiga tarumbeta. Anapiga tarumbeta nyuma kule. Nguo alizovaa zile na kofia tazani kingwendu. Yasami. Sina na. Huko ninavipa kitu. Aha. Kuna na. Hata kwenye kiza mami, basi tulia. Kama maji kwenye mtungi mbei, itakulea. Ili mradi unipe heshima. Kama mbolea, nitatia ili mna. Afunosha wana papafomu, kuna bonge la joto, wanatoka jasho kinoma, naona sana. Nimekuzoea, kini acha itani umasa. Oh, I wish I could wanna mama. Angefurahi moza ni mama. Oh, moza wangu mama. Mama. Angefurahi moza ni mama. I wish. Bwana mbona watoka jasho hivi? Afu vile comment hapo chini ambie unaonaje uwezo wako. Sababu mimi naona kama kawaida. Sio sasa sijui kwa sababu nini. Yaani sijaelewa bado. Tuangalie. Angefurahi najma. Mama. Oh, najma wangu mama. Mama. Najma ndo nani sasa? Eh? Au wa mwanae. Inawezekana kama mwanae. Let's go Aslay. Kama Aslay mwenyewe. Twende. Angefurahi. Nimependa hii suti alovaa. Iko babu kubwa. Nimependa na hivyo vieni alipopiga hapo. Nakubali. Ah. Hakuna kama mama dunia. Nakubali. Hakuna kama mama. Nakubali. Najua mama, angekupa kitenge. Sina pila iana, nakubali. Nakikapu cha embe. Toto mbaya lo. Angekupa ujenge. Ndio.
Mbabuka ni flaija sana. Na vyo kyuwa moza. Ale kupaki teke. Tete. Sika pila iyaka. Na mikapuja embe. Hana viwanja mboza. Ale kupa ujeke. Aukiruti kwa kupase. Tupate muogo vya ngombe. Umemwacha mama mekuta zawadi. Bwana babu kubwa bwana sasa hivi ndio inakuja sasa namuelewa Slay hapa namuelewa. Unapiga vitu zako tu hapo. Sitakupa bwana naomba usaje. Ila nakuombea lepe mkono wako. Unaona kama sasa kuja zawadi. Ciao. Nabaki nalia nalia sina budi. Very sad eh. Sitakupa bwana. Ah, sikitisha sana, man. Ila nakuombea lale pema. Rest in peace, man. Kama maji kwenye mto kipenzi. Nitakulea. Inabidi unipe heshima. Kama mbolea. Nitatia ile unaweza. Imekuzoea. Wow, man. Anaimba kwa hisia kweli mshikaji. Oh, I wish I could be born a pa. Bali ya kubali piga hizo hizo za juu sasa hizo ehe hizo hizo twende tata nakubali mama piga za juu kwanza hizo za juu hizo hizo wewe hizo Sana. Na mwenye kaimba kwa hisia sana. E bwana. E bwana. Thank you. Babu kubwa. E bwana, huyo anaitwa Slay, nyimbo iko yani inahuzunisha kimtindo kwa sababu ameimba kwa hisia sana, especially kwamba Slay yeye ampoteza mzazi wake, mama yake, so ukiona nadhani unamfeel but proper comment niambie umeonaje uwezo wake kwenye kuimba lako. Umeitendea haki hiyo nyimbo yangekuona kwa sababu ilikuwa ni bonge bang mega hit ya Slay alipoanza kujitegemea mwenyewe. So, proper comment niambie umeionaje nyimbo ya Slay. Nitevani Sakari Souza. This is how we do. Also ilikuwa ni live performance kutoka kwa Slay. Here we go, man. Until next time, don't forget to subscribe my YouTube channel Devani Sakari Souza hapo chini kwenye red button una click una turn on notification kwenye alama ya kengele hapo unakuwa wa kwanza kila ninapopost unapata notification kama Vani amepost mzigo mpya sio itapata Sakari Souza until next time one taramera baby.